Selina, obulo cha bulimu. Ndala. Ndala tata Biiju. Obulo cha bulimu. Owa. Mujye bale. Hey tata Biiju. Nawe je bale. Hatukola nego. Ebintu sibyangu. Ebintu sibya. Okimanyi nali insima toye nundi na muiki. Neka sija sima yonemu. Oba nabazipa mumu babula. Stufu. Ebintu sibya. Ebintu sibya. Sibyangu nakatona. Ni tata Biiju. Sente za nabanja wazifu. Singa sa kuza kakofila akapia. Ne mfuna yu na akagato. Sente za nabanja nazifu deku. Akagato. Kubuzi za kutuna damu ye. Kama kanzi kile wa. Tata Biiju. Wakili da wansi kuduke wa mchiga. He la jema dedaga. Ate kuleji. Luga mwono kwa siga za katimbo gani. Wando gamati. Mbade mkusabu ngulize ya akasenyuma. Imu chigo ya manja. Hei. Mbana kola chi. Na alamu. Kani. Kazi je? Kani kani. Kani. Una damu. Kani baba. Sabina. Sabina. Kulikeyo. Tata Biiju. Sinya ngaka sumuru ule. Rika nawe. Ngo kwa ndachimanya nti ogenda kuduka nogula ebintu osoka kubigezesa. Kana kasinya kala munawe. Ngo ukola ukwasa. Ngo kasinya sa? Ngo kasinya sa? Ni sa. Ngo kola la. Hadi kola kana kasinya kaluni. Tabi. Kwata kasinya ako.